Kabla hujaingia kwenye mahusiano ya uchumba au mahusiano ya ndoa, naomba nikutonye jambo hili moja. Watu wengi sana duniani waliofika mbali, waliofanikiwa, wengi, sio wote, wengi wamefanikiwa kutokana na juhudi za mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Ndio maana kuna kauli moja ya Kiingereza inasema kwamba another secret of success is who you date or marry with. Yani siri nyingine ya mafanikio ipo kwa mwenzi au mpenzi uliye naye kwenye mahusiano. Na hii inanipa picha kusema kwamba nimeshawahi kukutana na watu ambao maisha yao yalikuwa imara zaidi, maisha yao yaliboreka zaidi baada tu ya kuingia kwenye mahusiano. Lakini kuna watu ambao maisha yao yaliharibika, maisha yao yalipata itirafu, walidondoka, walifilisika, wakapoteza ufanisi hata kwenye kazi zao baada tu ya kuingia kwenye mahusiano. Sasa swali linakuja, kuna utofauti gani kati ya mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye hayuko kwenye mahusiano? Lakini kuna mmoja amefanikiwa kwa sababu yupo kwenye mahusiano na kuna mwingine ameanguka kwa sababu yupo kwenye mahusiano. Kuna namna tatu ambazo mtu uliye naye kwenye mahusiano anaweza akakuambukiza, au anaweza akatumika kuharibu, au anaweza akatumika kuboresha maisha yako. Jambo la kwanza, mtazamo na mienendo na tabia alizonazo. Mtazamo na mienendo na tabia alizonazo zinaweza zikafanya mtu huyo akakuharibia maisha yako. Jambo nambari 2 ni mawazo alionayo, au tunaweza kusema pia mtazamo. Huwa anayaonaje mambo? Maono alionayo, anayaonaje mambo? Kama upo na mtu ambaye kila wakati anawaza kushindwa, huwezi ukafanikiwa. Lakini jambo la 3, namna ya rohoni, mtu ambaye haamini katika kufanikiwa zaidi. Hebu niambie wewe